kuchukua walichukua kwa Mungu ili wewe mwenyewe ukamadhuriwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu akanena ya kwamba niko na hasira, maana watu wangu ni kulia wanalia, maana wamedharauliwa. Lakini sauti ya Mungu ikaneneza kile siku na mabina na siku ya leo tabia za kile iko na hasira kwa hawa ambao wamepinyiliwa na Israeli wamepinyiliwa watoto wangu. Siku ya leo Mungu anakuja na kukuletea siku ya leo. Kesho ambayo umelia, unaweza kuwa umelia sana, lakini siku ya leo naomba mkono wa Mungu ukaweze kukutetea siku ya leo, kukutetea siku ya leo, kukutetea siku ya leo, kukutetea siku ya leo. Haya baba uko Afrika, ndio maana ulikuwa na madharau mingi, hata marafiki zako walikuwa wanakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo Mungu akakuinua, akakupigania kwa wanadamu wote ambao wamekuja kinyume na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akanena na Ezekieli akamwambia ya kwamba hao wanadamu wote inakuja kuwaipisha. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na mali aone kama wewe huwezi pata. Ndio maana nilikwambia ya kwamba kuna watu walikuwa wananidharau wakati nilikuwa mchanga, lakini hawakuwa wanajua ambacho Mungu amenitengeneza ama mahali ambapo Mungu ameniinua. Kwa hivyo siku ya leo usione kama umefika mwisho, usione kama umefika mwisho. Mkono wa Mungu unakuja aweze kukutoa mahali ambapo umewekwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba ambao wamezaliwa nao wakaishi wingu ndani yao, wakamshika wakamweka katika shimo, lakini hawakuwa wanajua ya kwamba Mungu ako pamoja naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakutaishi ambao wamekuinukia, lakini hawajui ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Maandiko inasema ya kwamba ambapo walimuweka na wakaenda zao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akatumana watu wakakuja wakamtoa. Siku yao inaweza kuwa imefika mwisho, inaweza kuwa mahali ambapo umewekwa hauwezi toka leo. Hawakuwa wanaona kama unaweza toka. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the living God. Hawakuwa wanajua ya kwamba Mungu ako pamoja na Yosefu. Hata wakati ambapo wamekupinyililia, wakati ambapo umeinukiwa, wakati ambapo unaona kama umefika mwisho, nimekuja kukuambia kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Hata wakati biashara imeenda chini, wanaona kama umeishia, wanaona kama huwezi inuka tena, leo nimekuambia mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Ili Mungu anene na Ezekieli, alikuwa ameona watu wameteseka sana, alikuwa ameona wamefika mwisho, ndio maana akanena kinywa chake akamwambia Ezekieli ya kwamba wapi anakuja kuwapigania, wapi anakuja kuwapigania. Siku ya leo nataka uamini ya kwamba kinywa chake kinafika mwisho, ambayo yote inafika mwisho. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa kuna mapato unapata, lakini nataka kukuambia kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Hakuna adui ambaye atakuweza, hakuna adui atakayekuweza. Kuna mambo tunapatananga nao katika maisha. Unaona kabisa hii ni aibu. Unaona hii ni aibu. Unaona hii ni aibu. Hakuna kitu mbaya kama uko mwokovu alafu uende kwa ambaye ni neighbor wako
jirani, uende ukamuombe chumvi, ndio kama Yesu, uende ukamuombe kiberiti, ndio kama Yesu. My friend, hiyo ni aibu. My friend, hiyo ni aibu. Hakuna kitu mbaya kama mimi ni mwokovu alafu nifike mahala nikione ya kwamba Mungu ameniachilia atuanze kuanzia kuninena. Hakuna kitu mbaya kama aibu. Hakuna kitu mbaya kama aibu. Pesa inaweza fanya ukuwe na aibu. Hata ukagonjwa kadogo kanaweza fanya ukuwe na aibu. Anaona somo la ile neno liliko. My brother ukikihalafu hiyo unaweza sote kabisa. Okay, hata kinyata wale ni wakina mwisho. Nani nimefika wale nimepata. Kwa Mungu ameigana. Unakuta mtu kama huyu. Sana kwa upepo na kuna. Wewe haitolai maneno tuigana leo. Unakulipa aibu kufanya hiyo. Kesho na pamoja aibu. Hakunaje tabasiba. Kile kitu aibu. Hakuna kitu kama aibu. Hawa shuma bani. Jamani maandiko inasema ya kwamba maandiko kama watu leo. Basi ndio wao. Watu waende. Ndio siku moja ile. Ndio zetu hizi. Kama kwa ubege sono. Mungu atuweka aibu. Mungu atelele. Anasema kwamba tena maraka. Anakuja na asili. Anaenda mtoto leo. Yule atakuja leo wao. Anaenda mtoto leo. Sio kupigania hiyo maisha. Unaona hiyo hiyo. Umefinyiliwa. Ndio mambo ndio yao. Jina bali tukushi. Mkono wa Mungu. Mbele na mbele. Kaweza kukutetea. Kaweza kukutetea. Kaweza kukutetea. Jina bali tukushi. Yesu inuliwe. Ndiko imesema ya kwamba kama watu leo. Wala ni mwana inaoga. Ndiye pete goiga pere. Pere yengo ligisaidia nengo salolizia. Alawa shoma na. Kwa makuli gisaidia hata makuzunguka. Ametenda mwanyoge hila. Wamengoja ni kama moshi pere hili. Hata nakuzungulia. Ile mwana familia si ajue hili. Wamengoja moshi pere hili. Hata nakuzungulia. Ametenda mwana wako wale. Paka Mungu mtoto wako. Jina Bwana tukufu. Kwa makuli gisaidia hata nakuzunguka. Hata wote ndoge mwana. Hakuna kitu kingine wana. Bwana msiangani wangani ndoge leo. Naona nyumba fulani. Msiangani ndoge leo. Naona nyumba fulani kuzaa. Msiangani ndoge kichuma tena. Naona kweli kwa kikao mbele kwa mwenye tele. Tunataka kujua kwamba sasa makuli gisaidia wewe unakuzunguka. Kanya na kumehenya. Mungu anakuja kwa kanya na kumashauri. Mungu anakuja kwa ndizi. Kanya kumashauri. Mungu anakuja kwa ndizi. Anaokea mambo yake biashara. Anapewa mambo mengine. Ali yanyetu na ndume hega meje. Hapo na jirani. No, ndio mwana apege. Lakini wote wanamegoja hapa. Haya pokea ndoge hapo. Karibu kuinuka unasema. Ndio makuli gisaidia. Wote wanakuzunguka. Ndio mwana yake. Wote wamengoja kuja. Ndio kitabu kisano kwa kitu kineta aina. Ndio wao wote siku ya leo kaida tena. Tunasema kwamba haya makuli gisaidia. Wote wanakuzunguka. Ndio kama somo ndio kwa ndizi. Ndio kama somo ndio kwa ndizi. Ndio sio ndio ya Yesu. Atuibisia. Ndio ile ya Yesu. Ndio sio ile ya Yesu. Ndio wale kwa Yesu. Wanapenda kikiawe pale mwa. Ndio kuna na ubaibu wewe. Haikuwa